Wewe mshamba unaitwa Roboi, wewe unaongea nini? Mimi niko kao shinaosha mnyama pale hivyo. BMW M Sport. Ha? Unavaa chain ya 500 na unasema hapa ati umeshoot video ya 2 million. You are so broke. You need to see a doctor. Alafu umechukua producer mdogo umemweka kwako, sasa ndio umtumie vizuri. Atoke Magix Empire. Huu ni kijana mdogo na hata una sijui unafanya nini na yeye kwako. So like bro, mature up. Tafuta pesa, anza kulipa sessions. Isi ile time ya kukimbia kwa interview na kuongea ongea mingi. Wasanii wanatoa ngoma wa genge tones na trend YouTube. Hawaendi interviews. So tafuta pesa bro. Enga, enga. That's my whip right there. You heard? Imetumia kama kiwango cha pesa ngapi? Hiyo video sipoa sana kusema pesa lakini imenigharimu 2 million. Really? Milioni mbili. Za Kenya? Yes. Nifutia hapa nchini? Nini imeleta gharama yote hii? Kitu ya kwanza director si Mkenya. Tumemleta kutoka of course ni Brazil. Akaingia ndani. And of course logistics. Location. Wale watoto, mimi sipigishangi watoto kwa video hivyo hivyo. Mtu nampiga bonge la pesa na anafanya kazi na Romo. Sasa hivi shalipa video vixen kwa hela ngapi bwana? Video vixen $500. Tunaweza kuja kwa dollars bwana, sio sana. Unajua? Aitwa Romo. Yale maji bwana, nipe simu.